Katika kitabu cha Mwanzo, nataka nianzie na kitabu cha Mwanzo. Katika kitabu cha Mwanzo 26, Mwanzo 1:26 inasema hivi: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutabaa kitabaacho juu ya nchi. Mungu alipokaa aliona ni vyema sana aumbe mtu ambaye anafanana na yeye, kwa sababu Mungu alipenda mtu ambaye mtu anaweza fanya kama vile Mungu akaikuwa dunia anaweza fanya. Na Mungu alipojua hayo, aliweka mwanadamu na akamuumba kwa upendo wake wote, na akamfanya awe kama yeye. Maana Biblia inasema, na tuupe mtu kwa mfano wetu. Na alipopa ule mtu, alimuumba na akampeleka katika shamba moja nzuri sana, tunajua shamba la Edeni. Shamba la Edeni halikukuwa na lolote na halikukuwa na chochote kile kilichohitajika kwa mwanadamu aliyeumbwa. Katika shamba la Edeni kulikuwa na matunda mazuri, kulikuwa na chochote ambacho kinatamanika kwa maisha ya kibinadamu. Kwa hivyo hakuna lolote lililokuwa linapungukia ule mtu ambaye aliumbwa na Mungu. Na sasa katika huo upendo tunauona katika pia katika kitabu cha Yohana 3:16 ambayo inasema, kwa jinsi Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee ave, ili kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Ule upendo wa Mungu akazidi kuonyesha kwa sababu ya kutoa mtoto wake. Na wewe siku ya leo mpendwa, nataka nikuambie Mungu anakupenda, na mawazo ya Mungu yote iko kwako. Na kila Mungu anapotafakari na kufikiria, fikiria visamaki wala mambo mengine. Jambo la kwanza anafikiria wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anapokufikiria, anafikiria kama mfalme aliyemweka. Maana wewe ni mfalme. Mungu amekuweka utawale, lakini sasa umekosa utawala ule kwa sababu ya mambo yaliyotokea kwako. Na leo katika upendo wa Mungu tunaona Yakobo akizidi kuongetebea na upendo katika watu wake. Tukaona katika Yohana 7, nataka tuone Yohana 7 mstari wa 6 na mstari wa 7 inasema hivi: Yoshua akararua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Hata jioni yeye na wazee wa Israeli wakatia makupi vichwani mwao. Yoshua akasema, Bwana Mungu, kwa nini umewafusha watu hawa mto Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori kutuangamiza? Laiti ungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani. Bwana, na niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Maana Wakanani ni wenyeji, na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, na watakao si watatusigira na kutulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako? Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kibudibudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza, naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Mkristo wa Bwana, upendo wa Mungu ni mwingi. Akapenda Yoshua, na tukiangalia Yoshua 1:5 anasema, anaongea maneno haya: Yoshua, uwe hodari kwa sababu hakuna mtu atakaye simama mbele zako maishani mwako mwote. Akamtoa Yoshua akamwambia, hakuna mtu atakaye simama mbele zako maishani mwako mwote. Na Yoshua, kwa sababu ya ule upendo wa Mungu ambaye Mungu alipenda naye Yoshua, si Yoshua alimwambia Mungu uniongoze au unifanye vile niko, lakini Mungu alitega Yoshua kwa upendo wake. Haleluya.
Nami na wewe siku ya leo Mungu amekutenda msikilizaji, amekupenda, amekuita ukawa Mkristo na ukaokoka. Mungu ana upendo mwingi sana na wewe. Na ndiposa nimekuguzia pale Yohana 3 mstari wa 16, nikakwambia alikupenda mpaka akatoa mwanae wa pekee akafa kwa ajili yako. Na siku ya leo kama Mungu anakupenda msikilizaji, wewe unatakiwa na ufanye nini? Unatakiwa uonyeshe Mungu kwa upendo wako wewe mwenyewe jinsi unavyompenda. Na katika kumuonyesha upendo naye mpenda, ni lazima utii sheria yake. Joshua kaambiwa enende na hakuna mtu atakayesimama mbele zako akushinde. Mpendo Mkristo, leo nani wamesimama mbele zako wamekushinda? Magonjwa kama imesimama mbele zako imekushinda, ujue hiyo ni adui imekushinda. Kama jia imesimama mbele yako imekushinda, ujue hiyo, ujue na kwamba hiyo jia ni adui. Sio jia ya chakula mpendwa, kuna jia za kila aina zinaweza simama mbele yako na zikawa adui zikareta ukashindwa. Lakini Mungu anataka kwamba usimame vyema, ukae kama jinsi vile alivyo, ili uweze kuwashinda adui zako. Maana Mungu yuko na wewe, hata kuacha. Alimwambia Joshua, sita kuacha wala sita kukumbukia. Haleluya. Nijua na kwamba Mkristo mpendwa unanisikiliza, Mungu anakupenda, Mungu anakuwazia mawazo mema, Mungu hata kukumbukia, lakini wewe ndio unajikumbukia. Mara kwa mara unajiona kama haufai mbele za Bwana. Mara kwa mara unajiona wewe ni bure. Mara kwa mara unajiona hata wewe si kitu. Lakini kumbe Mungu anapokutazama anaona VIP mbele yake. Anaona mtu anaitwa mheshimiwa. Anaona mtu ambaye anafaa kubariki kuheshimika sana. Why? Kwa sababu Mungu amekuumba na upendo wake, na unajua na kwamba wewe unatembea na bodyguard. Sasa zingine mataifa wana bodyguard. Na wewe unatembea na bodyguard. Unakuwa na malaika anayetembea na wewe. Amen. Msikilizaji, sijui kama unachua kwamba na bodyguard ambaye ni malaika. Kwa hivyo Mungu anakutambua mtu wa heshima sana na mtu wa kuheshimiwa na watu wakipita popote. Lakini kwa sababu ya uasi wangu wa uasi wako, inareta la kwamba tujione kwamba sisi ni wararahoe, sisi ni watu bure, sisi hatufai. Hata wengine wanaomba na mwambia Mungu niangalie mimi ni kitu bure. Sasa kitu bure kilienda mbele za Mungu kufanya kitu gani? Mupendwa, lazima uchielewe kwamba ni muheshimiwa. Mungu amekufanya muheshimiwa. Mbona nasema tena wewe ni kitu bure? Kama ni dhambi imekupatikana, itubu na uyugamani na urudie ufalme wa Bwana. Ukijua kwamba upendo wa Mungu ni mwingi juu ya maisha yako. Amen. Na njia moja ya kuleta upendane na Mungu ni wewe mwenyewe ujionyeshe kwamba napenda Mungu. Na kupenda Mungu ni upende mtumishi anayekutumikia. Sio kupenda Mungu atikusemaga baba nakupenda. Ah, mpende Mungu kwa matendo. Wacha nikwambie msikilizaji, Mungu anachua na mpenda, si alikuumba. Kwa nini upende nani mwingine ila yeye alikuumba? Anajua nampenda. Kwa hiyo maana unamwambia Mungu nakupenda sana, unajua mimi nakupenda. Hata niliwaacha watoto wako. Na nikukupenda yeye anajua nampenda, anataka aone matendo ya upendo wako. Amen. Kuna watu wana upendo wa matendo, wana upendo wa mdomo peke yake, baba. Nakupenda nakupenda. Sasa unanipenda unifanye nini kama hauna matendo yangu? Bwana apewe sifa. Hata mimi ukiniambia mimi mwenyewe unanipenda, kuna matendo na godio nifanyie. Nisipoyaona sio ni unanipenda? Ni mimi unanipenda kama naona unanipenda, unanipenda kwa sababu mimi kuna kitu nakuaga nacho. Amen. Kuna watu wanapendaga mtu kwa sababu ya kile uko nacho mikononi, msikilizaji. Akikula hicho kiishe anakuchukia. Kwa hivyo hakukuwa amekupenda, ni kile ulikuwa nacho alichokipenda. Na ni vyema uangalie kuwa na rafiki, msikilizaji, ya kwamba rafiki wako anakupenda kwa vipi? Kwa kile uko nacho au anakupenda hata kama hauna chochote? Praise Jesus. Ni lazima tuelewe vizuri. Ni upendo gani tunapenda Mungu nao? Ni lazima tumuonyeshe kwa matendo ya kwamba tunampenda.
Na sio kwamba tunaenda tukumwambia Bwana nipe, Bwana nipe. Hakuna mtu anatoaga chochote kukupea, na hakuna roroto nalomfanyia dunia hata mbinguni hakuna. Bwana apewe sifa. Hii Yesu alitoa mwanae wa pekee kabla hujatoa dhabihu yoyote, akadhibitisha anakupenda. Kwa hivyo si ndio kimwambia nakupenda, anajua nampenda, lakini anagojea njia yako ionyeshe matendo. Amen. Bwana apewe sifa. Nikakwambia na kwamba kama wataka kufaulu katika maisha yako, fanya jambo moja kwanza, jiunganishe na madhabahu inayokuhudumia. Jiunganishe na mtumishi ambaye anakuhudumia. Kubali muwe pamoja na yeye, ili kwamba maombi yake yote itakuwa inaelekea kwako. Why? Kwa sababu umejiunganisha na hiyo madhabahu. Amen. Tukienda hata kanisa na tujae huku, Mungu haangalii watu wale wamejaa kanisa. Mungu anaangalia utumishi peke yake ndani ya hiyo kanisa. Kwa maana gani? Kwa maana Mungu walipokuwa mlimani na Musa, Waisraeli wakaharibika katika kitabu cha Kutoka, wakaharibika, wakaanza kutengeneza dama za kusuibwi. Biblia inasema na kwamba Mungu alimwambia Musa, shuka uangalie watu wako washajiharibu. Kwa sababu gani mpendwa? Mungu anajua watu wako kanisa wamepewa mtumishi wa Bwana. Hivyo ni vyema na wewe unayeingia kanisa, jiunganishe na madhabahu inayekuhudumia kama wataka baraka. Sio ukae kusemaga na kwamba nitabarikiwa, napenda Bwana. Bwana unampenda ndio, lakini lazima atapitia kwa mkono wa mwingine ili akubariki. Ndio anasema penda adui yako na upende jirani yako kama nafsi yako. Kwa sababu gani? Huyo ndio Bwana atakayepitia alete baraka zako. Amen. Kwa hivyo unapokaa chini ya jua mpendwa, lazima uelewe jinsi utakavyofanya ili upate kuchukua baraka za Mungu. Na Elisha alijua hili jambo. Elisha alipokutana na Elia alijua jambo ni kwamba lazima nitumikie Elia. Lazima nijitoe mwili na roho na mali na mambo yote ili nipatane na Elia. Amen. Kwa hivyo Elisha alikuwa anatembea na Elia, na alikuwa kwa tayari kutumikisha chochote alichokuwa nacho afurahishe roho ya Elia. Why? Kwa sababu Elia ndiye alikuwa mbarikiwa, si Elisha. Kama wewe Mkristo unaonisikiliza mahali huko, angalia mtumishi wako ni Elia wako. Na usipomwangalia vizuri huyo Elia wako, hakuna siku utakuwa mbarikiwa. Lakini acha Elia wako aonage matendo yako vile unavyotumika, ili awe akifurahishwa na wewe. Ni kwa sababu yeye atakapofurahia, Mungu wako amefurahi. Yeye atakapokasirika, Mungu wako amekasirika. Bwana apewe sifa. Ndiposo naona la kuwa ni vyema kupeleka mtumishi wako nafasi. Mupe step yake. Usikubali kuchukuana naye namna hii. Usije kamkanyaga akasirike. Haleluya. Amen. Maana wewe sijua wakati yako na mudi mzuri, wakati yako na mudi mbaya. Hata mtu anaitwa Elia, kuna wakati alikuwa na muda mbaya na mudi mbaya, ambaye ni wa kukatakata manabii wa uongo vichwa. Kwa hivyo wakati huo kama ungelimkanyaga, hata Elisha angelimkanyaga, angelikuwa mmoja wa wale wanakatwa vichwa. Kwa sababu muda wake, mudi wake ulikuwa mbaya. Alikuwa katika uwepo wa uaji. Bwana tusaidie. Kwa hivyo kubali upeleke mtumishi wako nafasi, ili ujue hii ni nafasi nzuri ya kuzungumza na mtumishi wako na kumtumikia. Haleluya. Ili kwamba awe akikubariki kila wakati. Bwana apewe sifa. Na ni vyema kila wakati kuangalia sheria ambayo Mungu naye ameiweka kwa ajili yako. Kwa sababu hapa tumeona na kuwa jambo lilileta hapa, tumesoma hapa katika Yoshua 7. Lilileta Mungu akasirike ni kwa sababu ya Yoshua. Ingawa Yoshua aliambiwa na kuomba na Mungu, nitakuwa pamoja na wewe, sitakupungukia, hakuna adui atasimama mbele zako. Lakini walipoenda kupigana,
Amen. Itaonekana Israeli wamepigwa na wameuawa. Joshua anauliza swali, why? Kwa nini Mungu? We Mungu haubadiliki. Nilipoza nikasema na kwamba atawalea Mungu anasema katika kitabu cha Mathayo, omba nani mtapewa, bisha nani mtafunguliwa. Lakini kwa nini watu wengine wanaonekanaga bado wako nje? Mbona wanaonekanaga wanabisha lakini bado wako nje hawajafunguliwa? Kwa sababu kifunguliwa kuna mambo itapatikana ndani ya maisha yako. Na kila mmoja atajua umefunguliwa. Why? Ukifunguliwa kwa Mungu ukitoka mbele zake lazima utatoka na Roho Mtakatifu. Jambo la pili, huwa Roho Mtakatifu ataanza kujidhihirisha kwa watu wengine. Lakini kama hajatoka kwako, hujaingia, utakuwa mtu wa kawaida, utaongea kama mtu wa kawaida, utatukana kama mtu wa kawaida, utakasirika kama mtu wa kawaida. Kwa sababu gani? Uko nje, hujafunguliwa. Matatizo ikija itakukuta nje. Amen. Kukiwa kijiji mwenu kuna vitu vinakula watu usiku, na wewe uko ndani ya nyumba na kuna mwingine yako nje, nani yako kwenye hatari? Ni yule ambaye yuko nje. Lakini wale wako ndani wako salama. Leo katika nchi yetu kuna magonjwa. Amen. Na hii magonjwa ni corona, na sio nchi yetu, ni dunia. Sasa ujue ya kwamba uli yako nje ako kwenye hatari. Lakini yule amebisha na kufunguliwa, yeye ako ndani ya kosalama kwa sababu ako adakawa ya damu ya Yesu. Amen. Mkristo mpendwa, hii haijakuja kuwatarisha watu wa Mungu, imekuja kuwatia alama ili walio upande wa Mungu waeleweke ni kina nani na wasio upande wa Mungu ni kina nani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii si mambo ya kuogopa kwako, lakini ni mambo ya kujua la kwamba tunatiwa alama. Haleluya. Kwa hivyo itakuwa mingi na inaendelea, hata mnasikia inaongezeka, lakini haina shida, wa Kristo tumetiwa alama. Bwana apewe sifa. Yeah. Sasa Yoshua hapa anaanguka kipindi anasema la kwamba mbona iwe hivi Bwana, adui wakisikia yale umetutendea sasa watatuangamiza na tutaishi. Mungu anamjibu aje? Anamwambia sio mimi na shida, shida iko kwenu. Kwa sababu nyinyi ndio mmeiba na nyinyi ndio mmechukua na nyinyi ndio bado mmeficha. Haleluya. Wewe ndio ulitenda dhambi, na wewe ndio ulienda nayo, na wewe ndio bado unazidi kuficha hiyo dhambi. Hautaki kuitangaza mbele za Mungu ili uokolewe. Hautaki kuitangaza ili ukombolewe. Wewe ndio umeiba, na wewe ndio umeficha. Kwa hivyo hata ukihauwezi simama mbele za adui yako kawashinda. Amen. Tuliona Biblia inaongea vizuri sana. Hawawezi wakapiga adui zao wakawashinda. Amen. Kwa nini? Kwa sababu wameiba, kwa sababu wameficha. Ni lazima tukubaliane kama watu wa Mungu kwamba tutafichua kile tulichoficha. Amen. Tutafichua kile tulichofanya nini? Kile tulichoficha tutavichua ili Mungu wetu apate nafasi ya kututumikia tena. Haleluya. Walipooa, walipojua ni nini wameficha, Biblia inasema na kwamba walipojua ni nini wameficha, Biblia inaongea vizuri, inasema kwamba wakapiga yule mtu alikuwa ameiba wakamuua. Mungu akarudisha ushirika wake na mtu anaitwa Joshua. Amen. Kwa sababu kile kilileta raha na kile kilileta shida kishakufa. Praise Jesus. Lazima mpendwa Mkristo na nitazame, ujue ni kitu gani ambaye kinaletaka shida ndani ya maisha yako. Ni mambo gani inasumbua maisha yako? Ni fikira gani inaingia kwako inasumbua maisha yako na Mungu? Maana unapoingia katika maisha ya kutukanana, maisha ya hasira, maisha ya chuki, maisha ya wivu, hayo yote ni uchawi. Na Mungu atakubariki na hiyo maisha. Lazima uondoe hicho kibaya kikufe, ili Mungu aone nafasi ya kutawala wewe. Nilikuso naona watu wengi wameishi maisha ya shida,
Wanaomba wanaona kama Mungu asikii. Hawezi sikia. Maana mliagana eneda. Na usitende dhambi. Nami nitakuwa pamoja na wewe. Na sitakupungukia. Hiyo ni kuonenda hatua mbili tatu ukapiga chochoro. Ukaona safari ni ndefu, acha nipige kona, nipitie hapa na hapa na nitafanikiwa. Ulipopita baada ya kufanikiwa ikawa ni maombolezi na kilio. Kani hakujua alipochukua hii alipoiba hii vitu, hakujua kwamba ni maombolezo. Aliona kuwa kani starehe, maana ameiba dhahabu atatajirika. Lakini mwisho ikawa ni kilio. Mpendo wake Bwana, ni mambo gani ambayo umeona ni mema ndani ya maisha yako? Na kumbe Mungu anayaona kuwa ni hasara na ni hatari maishani mwako. Kwa hivyo Mungu anatazama, naona hauwezi kutembea na wewe, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ni mtu ambaye hautii sheria ya Bwana. Na Bwana anataka mtu anatii sheria ili apate kupokea baraka, ili Mungu ampiganie. Siku ya leo, kama wataka Mungu akupiganie, ni lazima tuelewane jambo moja: ufate sheria ya Mungu. Na kufuata sheria ya Mungu kwani ni lazima ujue Mungu anataka nini juu ya maisha yako. Kwa sababu yeye anakupenda. Nimekuambia Mungu anakupenda. Sio atamwambia nakupenda. Nakupenda Mungu. Mungu anajua unampenda, naye anakupenda zaidi. Kwa sababu akitoa mwana wake wa pekee, generation yetu hakuna mtu alikuwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo alitoa mbele kabla sisi hatujamjua. Na tukazaliwa tukaja tukamjua. Na kumbe alinifia Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu alikuwa ametupenda mwanzo, lakini dhambi zetu zimezuilia tuone uso wa Bwana. Na jambo tunalofanya, badala ya kuripenti na kurudi katika njia za Bwana, tunaendelea kugairi na kiburi chetu kinaendelea kutuangamiza. Diposo naona leo hatuna haki. Hakuna mtu anaweza simama mbele ya Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhambi zetu zimetufunika uso nwe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Dhambi zetu zimetufunika, na vile zimetufunika zinatuadhibu. Adhabu unayopitia sio kwamba ni mwanadamu anakuadhibu, ni wewe kwanza. Adui anayekuteza ni wewe, anakuteza kwa sababu uliwashi uliasi sheria ya Mungu. Amen. Ukiwa kwenye sheria ya Mungu hakuna mtu anakuasi. Angalia mambo ya Ayubu. Biblia inasema Ayubu akawa mkamilifu mbele za Bwana. Boke shetani akaulizwa, ni Mungu umemuona mtu wangu mkamilifu? Kasema huyo mtu umemshigira sana. Haleluya. Kwa sababu ametenda sheria, amesigirwa. Shimake shetani anatoa ushuhuda, huyo mtu amesigirwa. Kwa sababu Mungu anapenda mtu wake anamsigira. Lakini mpendwa, ni kwa nini wewe unaigiriwa na kila kitu? Kila jambo lolote shetani anataka kujaribu linakuja kwa. Bwana atusaidie sana. Ni kwa sababu tumegairi sheria ya Bwana. Leo ningelisema hivi: kama unataka kubarikiwa, kama unataka kuona siku njema ya mwisho, kama unataka kuona siku za mwisho ambacho Mungu atakapokuja kunyakua kanisa, kama unataka umuone na ufurahi pamoja na yeye, ni lazima urudie sheria uliyokuja ya Bwana. Amen. Na ukirudia hiyo, Mungu wa amani atakubariki. Nataka kuomba ili kwamba niweze kukamilisha kwa ujumbe katika video hii. Lakini nataka nikuambie mpendwa, murudie Mungu. Tuko na wewe na nitaendelea na wewe ujumbe siku hiyo nyingine. Maana video ni ndogo na muda ni mdogo. Acha nikuachie hapo nikuambie na kwamba fuata sheria ya Mungu na utaona jinsi Mungu atakavyotenda. Hapo pengine nitakupeleka siku hiyo nyingine. Ubarikiwe na Mungu akutende mema. Nataka niombe na wewe ili nimalize. Baba mwishie milele kwa jina kura Yesu, asante kwa ujumbe wa siku ya leo. Asante kwa sababu tumeona na kwamba ni sisi tumefuja sheria, lakini siku ya leo Bwana tumeamua kurudia sheria yako. Ambaye Kristo Yesu imeleta Mungu wa mbingu tuweche kuteswa ni maadui zetu. Asante kwa sababu Bwana tangu siku ya leo kila amenisikiliza, naomba kila adui alikuwa amesimama mbele zake akaanguke na akashuke baka chini ya miguu yake. Na mdhorofisha kwa damu ya Yesu, nikimwagamisha na kumweka chini ya miguu ya msikilizaji kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Baba, uinuliwe na upewe sifa. Ponya huyu aliye mgonjwa kutoka juu ya kichwa hadi kwenye kwato za miguu. Kura kuguza kila kiungo ambacho hakina nguvu, ili Bwana hata yule alikuwa ameparalyze mmoja, Mungu wa mbingu apokee nguvu na uzima ndani yake, katika jina la Yesu nimeomba na nimeamini. Amen. Ubarikiwe sana, tuonane wakati mwingine, mapenzi yake Mungu. Bye bye.